Aquí. Nasikia? Cameron Guri ama. Buri ano, for once, bura irairire iraira furori witu wothe. Kana we Mombatha, kana we Githumo, kana we Rift Valley, kana we Northeastern, buri ano irairire iraira kundu guothe. Nikonania atiriri farafara ni gukoro cithukite na riti nene muno ni ndiramenya he andu matraima mesia yao nginya kundu gwako gwitagwo Sarama na kundu gwitagwo Landres ona kundu gwitagwo Starehe tauni tondu mbura yurite handu hothe na ni maretana na ni marenda uteithio witu ingimwira atiriri ni twikuo ni turageria uria wothe tukuhota no twage gukoro twi handu hothe no mutuigwire kwa kahindaini gaka wakeri mbura yurite uguo ndiendaga ate uthio gathondeke fara guthio gathondeka fara kahindaini gaka ni guthukia fara fara nginya gukira uri ehiana tweterere mbura yothe ikie nigetha tuone ni allocation ya mbeca tukaheo allocation ya mbeca sigana nigetha tumenyerere fara fara cigakorwo mostly affected iria cigakorwo cithukite muno mbeca cionekana nicio tukambia nacio na ni ndirenda kwariria andu aikari a Kiambu Thika na aikari a mwena wa Ondonyo Sub-Book Machakos o ta uria muwi murakomire muthenya umwe ira kiroko murakora darasa ni thiu mai matiohagira mai ndungihota gutengerania namo mai andu maigaga yucio akirikia kuga ni athie gutiri mundu ungihota gu save so ingimuhoya atiriri ona twarora itu turona itu bado no rinamu ehererai darasa ino ehererai handu hothe hena mai na kuma darasa ino yatwika andu aingi ni monete thina muno tondu andu aingi marutaga wira Del Monte maikaraga mwena wa Machakos maroka wira guku ni tumagiragwo makiria ma bathi 10 na riu matithiaga wira ningi ona mungirora haria uguo kwina boti anake aria othe marutaga wira ruini ruru rwa 14th othe matire wira andu othe matatu andu a boda boda na biashara nyingi muno ni ci affectedwo guku koguo otoguo turamenya kwina mbeca cia emergency iria ciheanĩtwo makaunti-inĩ kĩrĩa niĩ ngũria mbeca icio citige kũrutwo tu o kũheanwo tu kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nginya mecirie thirikari yecirie ũhoro ũyũ wa mbura ĩno wathira ũguo megũkĩria andũ economically tondũ biacara nyingĩ iria cirarĩ na gũkũ mũrĩmo rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkua cigũkua andũ ũcio mecirio economic activity imewathiri sababu watu wanatokaga huko wanakuja kazi huku wale wengine wanaenda huko watu ya Thika wote andũni wanapitanga hapa hakuna watu hata watoto wa shule mnasema warudi shule hakuna kuvuki na wanasomeanga huko sasa watapita wapi hata watu wa biashara
simekoma. Hata labda huko sukari itaisha, watakunywa chai. Manake barabara ni hii. Sasa imedhuru mpaka watu ya hii Del Monte. Wengi wengi wanalala huko. Unakuta mabasi yanapita hapa, na mwaga watu huko, wanarudi wanaenda kazi. Kayata huko hakuna. Sasa daraja limejiri kabisa kila mtu. Hakuna kuvuka na hakuna kwenda huko na hakuna kurudi. Kwa hivyo kuna shida, serikali iangalie manake hakuna sasa matumizi. Imekuwa mbaya. Ikiendelea wiki ingine kukiwa hili, kuna watu kule wataadhirika sana. Sababu hawaji huku, hawaendi vika kuchukua mzigo. Sasa labda uzunguke mpaka Komaro. Kama unaenda vika, utazunguka, hakuna njia. Kwanza mimi, sijui hata nitasema nini kwa sababu mimi ufanyia kazi Ndonyo Sambu kuna nakadhika. Sasa unaona hizo masiku zote imebidi sasa nitafute alternative way. Kazi zangu ziko huku, siwezi fika huko. Imekuwa na shida sana. Sasa hata ile kitu tungeomba sana sana ni vile tu tunaweza hata kupatikana mtu afanye ka kitu temporary, daraja temporary. Hata kama ni ile ya mgogo tutengenezewe tuweze kufuka, mtu aende kabla serikali ifikirie vile inaweza kutusaidia. CS Murkomen, when you be looking at infrastructure in different location in our nation, please don't forget this bridge that connects Machakos County with Kiambu County. It is a very important bridge. Many people from Kiambu side work in the other side of Machakos, and many people from Machakos side work from this area of Kiambu. So I would request the big bridges that connect different counties, please, when you be looking into it, don't forget this one of Kiambu, hii ya hapa panaitwa Athi River or Ndonyo Sambuk ama 14 Falls. Please come and take care of our bridge. Ningetaka kusema ya kwamba wakati watu wa barabara CS wetu Murkomen atakuwa anatengeneza mabarabara after floods ishe na mvua ishe, ambapo atakuwa anafanya repairs na kujenga barabara tena. Hii barabara, hii bridge hiyo ya kwanza. Kwa sababu watu wengi wanafanya kazi upande wa Thika, lakini jioni wanaenda kulala upande wa Machakos. So, bila hii barabara, hakuna uwasiliano yoyote ile. Na kwa wakati huu, hii mto ionekani kama itaenda chini anytime soon. Na hakuna mtu tunataka maisha yake iwe hatarini. Hii ya kwanza, barabara ya kwanza, ambapo atakuwa anaangalia. Sio kusema barabara zangu hizo zingine zote kama ile ya Katuanyaga haihitaji yeye kujenga. Hata hiyo tunajua it is ongoing na imeharibika sana. Na kutoka hii daraja iharibike, kuna wafanyikazi wengi sana wenye wanafanya kazi makampuni zenye ziko pande ya Thika kama Del Monte Kenji, hawajaweza kuenda, wanavukaga more than 10 buses. Lakini kutoka hii kitu ipatikane, wajaweza kukuja kazi. Tena kuna watu wengine huku kwetu upande ya Kiambu wameka biashara upande ile. Tena kuna vijana walikuwa wanafanya kazi kule 14 Falls. Hata mkiangalia meli zao zote ziko hapa, boti zao zote ziko hapa, juuwezi kufanya kazi. Ningeuliza serikali, hii pesa imetengewa county emergency, waache kuitumia tu atika kununulia watu tu mattress na kununulia sijui watu nini. Waitumie hiyo pesa na kufikiria venye wanaweza inua watu economically wenye wameefektiwa na hii maneno. Na tena hata kwa sababu biashara mingi zitaanguka, so watumie pesa kuinua watu kama stimulant ya kuinua watu economically wenye wameefektiwa. Na tena ningeomba serikali kuu, badala tugojee tu ministry ya infrastructure ipewe pesa, watoe tingatinga zao zenye ziko kwa jeshi na tingatinga zao zenye ziko NYS, zikuje kusaidia watu kutengeneza hizi barabara. Kwa sababu saa zenye hizo matingatinga zimelala hapo, hazisaidii wananchi. Zinafaa kuwa sasa wajeshi wameshakuja, watolofi engineers hapa, NYS wamekuja hapa, na hii ni kazi kidogo sana. Zile bridge wanatumiaga wakati wa vita zile za mabati, wakuja watuweke temporary bridge ili tuweze kuvukisha watu wagonjwa, tuweze kuvukisha watu wakienda biashara na wafanyikazi wengine.